Karibu tena. Huku swala la mustakabali wa masomo katika eneo la kaskazini mwa Kenya likiendelea kuangaziwa, runinga Citizen imebaini kwamba bodi ya tume ya kuajiri walimu nchini imepitisha pendekezo la kuhamisha walimu wote ambao si wenyeji wa eneo hilo. TSC inatoa vigezo kadhaa ikirejelea matukio ya awali ambapo walimu wameuawa na magaidi. Safari ya walimu kuhama kaskazini mwa Kenya mwaka huu si ya kwanza kuwahi kushuhudiwa nchini. Katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, kuhama na uhamisho wa walimu wasiokuwa wenyeji eneo hilo kumejiri mara kwa mara. Baadhi yao wakiandamana leo katika majengo ya bunge wakilalamikia ukosefu wa usalama na kubaguliwa kama chambo cha Al-Shabaab. Na katika ripoti maalum ya tume ya kuajiri walimu nchini, TSC imefikwa kooni kuhusiana na swala hilo. Inataja msururu wa visa tofauti kwamba Novemba 22 mwaka 2014 kwenye shambulizi la kigaidi ambapo basi lililokuwa likitoka Mandera kuja Nairobi lilivamiwa, walimu 24 walikuwa miongoni mwa wasafiri 28 waliouawa. Tarehe 28 Machi mwaka 2015, walimu 6 waliowakilisha wengine 1400 waliokuwa wanafunza eneo hilo walifika mahakamani wakitaka TSC shurutisho kuondoa eneo hilo. Kisa cha shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa tarehe 2 mwaka 2015 kilisababisha walimu 909 kukosa kufika kazini. Tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2018, walimu wawili wasiotoka eneo la kaskazini mwa Kenya na ambao walikuwa wanafunza shule ya msingi ya Karsa, kaunti ya Wajia, pia walivamiwa na kuuawa. Tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka huo huo, walimu wawili wasio wenyeji waliokuwa wanafunza shule ya sekondari ya Arabia waliuawa ambapo magaidi wa Al-Shabaab walivamia nyumba walokuwa wanaishi. Hivi punde kabisa ni tukio la Januari 13 mwaka huu ambapo walimu watatu katika shule ya msingi ya Kamuthe huko Garissa waliuawa baada ya shambulizi jingine la kigaidi. Sururu wa visa kama hivi vikipelekea TSC kukosa imani ya kuwarejesha walimu eneo la kaskazini mashariki. Lakini hatua hiyo ni kero kwa viongozi kutoka eneo hilo. Hii leo kulikuwa na kikao maalum kujadili swala hilo katika kaunti ya Mandera. Viongozi wakishtumu vikali hatua hiyo na kutoa mapendekezo kadhaa. Community to take upon itself to mentor school leavers to join teaching colleges by undertaking massive awareness campaigns. Na katika bunge la kitaifa, katibu mkuu wa NAT Wilson Sosiona alikuwa na wabunge kadhaa kutoka eneo la magharibi kumlimbikizia lawama mkurugenzi wa TSC Nancy Masharia. And what we have agreed is that Northern Kenya let the local teachers be employed. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.